Hamjambo wanafunzi wa grade ya tatu, karibu kwa kipindi hiki cha Kiswahili. Kumbuka tulianza kujifunza kuhusu sokoni, na tumejifunza au tumejadili msamiati wa sokoni. Tukasema sokoni ni mahali panapouzwa bidhaa. Pia tukajifunza msamiati kama vile ratili, hamali, mnunuzi, muuzaji, mchuuzi na kadhalika. Leo hii au wakati huu ningependa tuweze kujifunza na kujadili kuhusu uandishi wa insha, na tunaenda kujifunza jinsi ya kuandika insha yenye mada siku ya soko. Siku ya soko. Na ili uandike insha murua au nzuri, lazima uwe na vidokezo. Sasa kazi yangu hapa naenda kueleza vidokezo ambavyo vinaweza kuhusishwa katika uandishi wa insha kuhusu siku ya soko. Je, ukipewa mada kama hii, ni nini kinastahili kuja katika akili zako? Jambo la kwanza ambalo unastahili kujua, je, siku hiyo ya soko ilikuwa siku gani? Kumbuka, siku za wiki huanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hizo ni wiki saba za wiki. Sasa ilikuwa siku gani ya wiki ambayo ni siku ya soko pale kijijini kwenu? Na pia wakati unaelezea siku hiyo, ukumbuke jina la soko lenu. Jina la soko lenu. Pale soko ni penu panaitwaje? Kwamba nilienda siku ya Ijumaa, niliweza kuandamana na mama yangu au baba yangu hadi sokoni Mamboleo, au sokoni soko mjinga, au sokoni Milimani. Tulikuwa tumeenda kununua bidhaa. Huu ni mfano tu wa mwanzo ya jinsi ya kuanza insha yako. Jambo jingine, ujiulize, je, ulienda na nani? Nimesema kwamba labda uliandamana na mama, baba, kaka, dada, shangazi, mjomba na kadhalika. Uweze kueleza, niliandamana na mama yangu hadi sokoni. Tulipofika sokoni, tulipata umati. Umati ni watu wengi wakiwa sokoni, umati wa watu. Kila mtu alikuwa na shughuli zake binafsi. Wakuuza na wakununua walifanya shughuli hizo kwa kasi. Kasi ni haraka. Pia uweze kujiuliza, wakati ulikuwa sokoni, ulikutana na nani? Je, ulikutana na mtu yeyote ambaye unamfahamu, unamjua? Alikuwa nani? Ueleze. Kama ulikutana na rafiki yako ambaye mnasoma na yeye shule moja, ueleze kwamba nilikutana na Riziki, naye pia alikuwa ameandamana na baba yake. Walikuwa wamekuja kununua bidhaa za kutumia nyumbani kwao. Maelezo kama hayo ndio tunayatarajia au ninayatarajia katika uandishi wako. Pia uweze kueleza nani aliwasaidia kubeba bidhaa. Nani aliwasaidia kubeba bidhaa? Tumesoma kwamba mtu ambaye anasaidia wanunuzi na wauzaji kubeba bidhaa sokoni anaitwa hamali. Na anatumia nini? Hamali anatumia nini kubeba bidhaa? Vizuri, tulijifunza kwamba hamali hutumia mkokoteni kubeba bidhaa. Na tukasema mkokoteni ni gari dogo la magurudumu mawili. Magurudumu kwa Kiingereza ni wheels.
wheels, magurudumu mawili, na huvutwa au husukumwa wakati bidhaa zimewekwa hapo. Pia uweze kueleza alitumia nini. Tumesema anatumia mkokoteni. Je, wakati ulikuwa sokoni, ni nini kilikufurahisha? Ueleze, labda ulifurahishwa na mavazi, nguo zilizokuwa zinauzwa, au labda uliona wanasesere wa aina nyingi. Wanasesere kwa Kiingereza ni toys. Toys. Wanasesere. Toys. Labda bidhaa kama hizo zilikufurahisha. Au labda wakati ulikuwa sokoni, wale wauzaji ambao wanauza bidhaa zao kwa kuimba, kwa kucheza, labda kitu kama hicho ndicho kilikufurahisha. Ueleze. Nakumbuka kwamba unapoandika insha hii, usisahau kurudi nyumbani. Mtu anaweza fika tu hapa na aseme nilifurahi kukutana na rafiki yangu, au nilifurahi kuona bidhaa nyingi ambazo sijaziona nyumbani. Tafadhali hakikisha kwamba unapomaliza kununua bidhaa urudi nyumbani na ueleze ulifika nyumbani saa ngapi baada ya kutembea sokoni ili kununua bidhaa. Na jambo la mwisho kabisa ambalo nataka kusisitiza, wakati unaandika insha yako, hakikisha umeipanga kwenye ibara au aya. Hizi ni paragraphs kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza ni paragraphs. Sasa lazima ueleze, je, mambo yako umeyapanga kwenye ibara au la. Usiandike tu sentensi nambari moja, nambari mbili, nambari tatu. La. Hapo hutakuwa unaandika insha. Sasa hakikisha kwamba kazi yako imepangwa kwenye aya. Zoezi ambalo nataka ulifanye kwa mwongozo wa mzazi wako. Nataka uandike insha kuhusu siku ya soko. Na akuelekeze pia kwa kuipanga kazi hiyo kwenye ibara au aya. Asanteni na tuweze kukutana katika kipindi kingine majaliwa.